Okay, ni 7 News, karibu sana, mimi ni Brands TZ. Na yaliyojiri Alhamisi hii ni pamoja na Irani imeapa kulipiza kisasi kikali kwa mauaji ya mkuu wa usalama wa Irani anayejulikana kama Ali Larijani pamoja na waziri wa mambo ya kijasusi. Mkuu wa jeshi la Irani Amir Hatami ameonya kuanza kulipiza kisasi kikali cha kusikitisha kwa mauaji ya mkuu wa usalama Ali Larijani pamoja na waziri wa mambo ya ujasusi waliouawa kwa pamoja katika shambulio la juzi asubuhi kutoka Israeli na Marekani. Licha ya Irani kuendelea kupambana vikali, inatajwa uongozi wao unazidi kudhoofika kutokana na wimbi kubwa la viongozi waliouawa tangu vita vilipoanza. Na katika taarifa nyingine, kundi la utafiti la Freedom House limedai kwamba Trump anatumia vibaya mamlaka yake. Marekani imeorodheshwa kama nchi yenye uhuru, japo imeshuka hadi pointi 81 kati ya 100, hiyo ikiwa ni kiwango cha chini zaidi tangu mwaka 1972. Kundi hilo la utafiti linalounga mkono demokrasia limesema uhuru nchini Marekani umepungua hadi kiwango cha chini zaidi tangu ilipoanza tathmini yake karibu nusu karne iliyopita, na kutaja kwamba Rais Donald Trump amekuwa akitumia vibaya na kwa mabavu mamlaka yake. Na wakati huo huo, kwa mara nyingine tena, Rwanda na DRC wamekubaliana kupunguza mvutano, ambapo viongozi wa Rwanda na DRC wamekubaliana kuendelea na mkataba wa amani uliofikiwa mwaka 2025 chini ya Rais wa Marekani Donald Trump. Haya ni kwa mujibu wa taarifa ya pamoja iliyotolewa na mataifa hayo pamoja na Marekani. Ahadi hiyo mpya inakuja siku chache baada ya Marekani kuizidishia shinikizo Rwanda kuhusiana na mzozo huo kwa kuliwekea vikwazo jeshi lake na kuwanyima viza za kuingia Marekani maafisa waandamizi wa nchi hiyo ambao hawakutajwa katika taarifa hiyo. Mapigano katika eneo lenye utajiri wa madini la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yameendelea kurindima licha ya mataifa hayo mawili jirani kusaini mkataba wa amani na Rais Donald Trump mwaka jana. Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wanadhibiti miji muhimu katika eneo hilo la mashariki mwa Kongo mpaka sasa. Na katika taarifa nyingine ya kiburudani ya kufurahisha, imeripotiwa kwamba kijana mmoja mwenye umri wa miaka 15 ameiba basi ili ampeleke mpenzi wake shuleni. Shirika la usafiri mjini Wiesbaden, magharibi mwa Ujerumani, limeitaka polisi kumshtaki kijana mwenye umri wa miaka 15 aliyedaiwa kuiba basi na kumpeleka mpenzi wake umbali wa kilomita 130 hadi shuleni mjini Karlsruhe. Mkuu wa kampuni ya mabasi ya NVG, Georg Martin, aliambia shirika la habari la Ujerumani DPA kuwa hakuna aliyejeruhiwa na basi hilo lililokutwa salama huko Karlsruhe kabla ya kurejeshwa Wiesbaden na dereva mwenye leseni halali. Hadi sasa NVG haifahamu kijana huyo alipataje funguo za basi na imekataa utani uliotolewa na vyombo vya habari ukidai kuwa alikuwa na kipaji cha kuendesha, ikisisitiza kuwa kitendo hicho ni kosa la jinai. Na katika habari za michezo, rais wa kandanda wa Afrika Patrice Motsepe amejibu tuhuma za ufisadi zilizotolewa na Senegal baada ya kupokonywa ubingwa wao wa AFCON miezi miwili baada ya fainali yenye utata. Senegal ilijibu kwa hasira ikisema itakata rufaa katika mahakama ya usuluhishi katika michezo, huku serikali huko Dakar ikiingilia kati na kushutumu CAF kwa ufisadi. Motsepe amekanusha makosa yote kwa upande wa CAF, akisema kuwa majaji wenye tajriba kubwa na wanasheria kutoka Afrika walijumuishwa kwenye kamati ya rufaa. Amesema CAF itaheshimu uamuzi utakaofanywa na CAS kuhusu rufaa inayopangwa kuwasilishwa na Senegal. Wachezaji maarufu wa soka duniani wanaendelea kutoa maoni yao kuhusu uamuzi wa shirikisho la soka Afrika kwa kuwavua Senegal ubingwa wa AFCON na kuwapa Morocco. Mchezaji wa zamani wa Manchester United Wayne Rooney ameulaumu uamuzi huo akisema kwamba kama ningekuwa ni mchezaji wa Morocco nisingekubali. Senegal waliwashinda kwa haki kabisa. Mwingine ni mchezaji wa zamani wa Manchester United ya Uingereza na timu ya taifa ya Ufaransa Patrice Evra. Yeye ameuita uamuzi huo wa CAF wa kuipora timu ya taifa ya Senegal ushindi wa kombe la AFCON kama ni kashfa kwa mpira wa miguu barani Afrika. Mpira wa miguu wa Afrika umepoteza uaminifu wake. Nilidhani ni siku ya wajinga nilivyoiona taarifa hii kwa mara ya kwanza, alisema hivyo Patrice Evra. Katika hatua nyingine, beki wa zamani wa Liverpool ya Uingereza Jamie Carragher, ambaye pia kwa sasa ni mchambuzi, yeye ameshitushwa na hatua ya CAF kuipokonya ushindi timu ya taifa ya Senegal, akiita kichekesho. Hii ni baada ya kamati ya rufaa ya CAF kufuta matokeo ya mechi ya fainali ya AFCON 2025 na kuipa Morocco ushindi wa bao 3-0
kwa kitendo cha Senegali kutoka uwanjani kugomea penalti kabla ya kurejea uwanjani kuendelea na mchezo. Karaga amesema kwamba hebu subiri kidogo. Kwa hiyo Senegali wanashinda mchezo halafu tunaambiwa poleni, Morocco ndiye mshindi. Huu ni utani, alisema hivyo Karaga, mchambuzi wa michezo huko Ulaya. Kwa taarifa nyingi zaidi zinazogonga vichwa vya habari duniani, tembelea ukurasa wetu wa YouTube.